Now let's look at what happened in the party politics of ODM, and a section of Orange Democratic Party supporters in Malindi constituency have welcomed the expulsion of their member of parliament Aisha Jumwa from the party. Jumwa was expelled from the party during the National Governing Council held in Nairobi yesterday. Jumwa is now speaking, and let's just listen in to what, rather it's Dori speaking, let's listen in to what he's saying. Limetuleta hapa. Mwanzo nataka nipeane shukrani zangu za dhati kwa mwalimu mkuu pamoja na wale wanakamati wa shule hii ikiongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni Juma Kongoriko kwa juhudi njema ambazo wamefanya katika hii shule kuhakikisha wameboresha hali ya kimazingira, hali ya masomo na kila ambacho ni muhimu katika shule hii. Na sisi leo tumekuja hapa na tutazidi kuja hapa ili kuwaunga mkono katika masuala yao ambayo ni ya maendeleo na hatutochoka. Na nyinyi wazazi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu ya kwamba msichoke kushirikiana na walimu na kamati ili kuboresha hii shule. Shukrani yangu kubwa mimi nataka kutoa ni ya kwamba mimi nataka kushukuru chama cha ODM, ile kamati yote ya NGC ambayo jana walikuwa na kongamano lile ambalo lilisikiza maombi yangu kwa niaba ya watu wa Msambweni, na wakachukua fursa ile ya kunieka mimi kiongozi wenu wa Msambweni.